Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe sasa kwenye channel yetu ya Mega Tune TV. Wani chande ta mjini na kiwon ki beske chafu era kan ku no taro montu ku manya fi chon ka kamaze Sì, adesso mi ho unito a praticare. Ma c'è un nuovo ciaro, non arrivo a una buona. Andiamo a una buona. Ma avanza a fuga a carami. Ai. Hey, John. Mambo vipi? Shwari. Aise orige. Ah, bwana wewe baisikeli yange mwanangu yankwata kwa kweli pederi ya gutuka. Efuruero ya gutuka. Ama inunga terera. Urugogo kwa kweli mbono ya noro tinkuma ya kwa kweli ya baki yani. Yani umesha chonga tairi ya chonga mnana. Ah, kwa kweli naye fulize ni chande ta mjini nena nidi nebe iskeri kwa kweli. Ah, yani bwana ni bwana nago babu nuzi kwa karami mwanangu nazungu kireme tayo na nani naji mazireyo. Nambari ndia yani ndia karami mbari nyemere ila. Ah, chonka mwanangu bwana changwata neba iskeri kwa kweli iskeri yange yafa manyanzi singire ngataje ni ngoba. Tinyire na msaada gona gona ni mbonari homa moto kagonga ni goga urabaho manya kandi nespa na yange ya maraya na jisigumuka kuba nanyi na nta ko morora nkarebe yabaki ah kwa kweli yani ah sana mbo ah sana kwa kweli sana manya nzinge ngata kanja nzinge ngata kwa kweli ndewe maya mudagurango bya nipo kwa kweli nanyi narwe yigira kujya ne baisikeli. Acho kama rangwa basi yana anabaza kupata obutamubwe werami. Aise abe yani na interera nkenjo ko mchinyasi. Aise kama mwanangu. Leka mbori kama zanzi ngenga tanya mamba buzima njiteka mtu kwa sababu. Mbona aruna urara kununju kwa kweli. Nomda ni mbona nomda kwagenzire. Haya. Let's
Ariyabona. Pasa. Ninje kuchara ne baisikeli.